turudi kwenye swali lako lingine ulilizia mipango dhidi ya vita ya ugaidi. Hii vita dhidi ya ugaidi ni kitu gani? Vita dhidi ya ugaidi ni mipango mikakati pia ya New World Order. Kama nilivyosema, New World Order lengo lake kubwa ni kupata serikali moja duniani ambayo itakuwa na mitawala moja ya dini ambao dini yake itamwabudu shetani, itamwabudu Lucifer. Lengo ni kupunguza idadi ya watu duniani. Lengo ni kuwekeza hofu. Watu wawe na hofu. Mtu anapokuwa na hofu, bwana Kilala, ndipo anapoweza kutawaliwa kirahisi. Wewe unapokuwa na hofu, hata serikali yako inaweza kupitisha sheria ya kusema kwamba sasa tunapitisha sheria ambayo itaweza kukutoa katika hofu yako, kukupeleka katika mwangaza au katika hali ya uhuru. Kwa hiyo utakubali, kwa sababu tayari shetani hofu, utakubali. Kwa hiyo hii vita dhidi ya ugaidi imetumika kama chambo cha kupitisha baadhi ya sheria na sera nchini Marekani. Mwaka 1993 wakati Bill Clinton anaingia madarakani nchini Marekani, Bill Clinton pamoja na kina George Bush, wao pia ni wanamkakati wa mpango wa New World Order pamoja na shirika la kijasusi la CIA, shirika la Israeli la Mossad na mashirika mengine ya intelijensia, kwa mfano la Uingereza la M16. Hawa wote ni wapiga gitaa wa New World Order, wana mtandao mkubwa sana. Sasa walipoingia madarakani kipindi cha Bill Clinton, uthibitisho unakuwaje? Lazima nitakwambia uthibitisho unazungumza. Unathibitisho? Nazo references za kutosha sana, na nazo facts, na fanya tafiti za kutosha sana. Unapoamua kuwa mchambuzi wa sasa za kimataifa, ni lazima ujikite sana na usipende kubezi katika kuangalia kile ambacho kinatangazwa, bali nenda nyuma ya pazia. Kwa hiyo ndakapokuja na mtiririko wa matukio, kama Mungu atakusaidia ufahamu na jicho la tatu, basi hata wewe pia unaweza ukangamua. Hata pia katika mazungumzo ya Albert Kilala, naamini kuna kitu ambacho umeanza kupata taratibu. Sasa tuje katika vita dhidi ya ugaidi ambayo haishi. Kwa sababu kama ni vita dhidi ya ugaidi, swali dogo ambalo nikuulize bwana Kilala, magaidi unapata wapi silaha? Kwa hali ya kawaida tu silaha unapata wapi? Kwa kawaida waga sana majibu hata sifahamu. Au zinapitia mipaka ipi? Kusimu mipaka na lindo. Si ndivyo? Na kwa jinsi jeshi la Marekani lilivyo na alivyokuwa na vifaa vya kisasa, teknolojia ya mawasiliano ya kiintelijensia, wanaweza wasijue kwa mfano wa magaidi wa Boko Haram walipo. Waseme tuliwazunguka na helikopta hapa au Kenya kuwatafuta Al-Shabaab. Waje wafanye maandalizi yao na bajeti kubwa kama walivyompokea Obama wa Kenya. Wangeinvest la zile katika kutafuta Al-Shabaab mipakani, wangeshindwa. Kwa kutumia tu hii teknolojia ya mawasiliano iliyopo, kwa kutumia uwezo wa silaha ambao Marekani wanazo, kwa kutumia kila aina mbinu za kijeshi ambazo zipo, ni kweli Al-Shabaab wana nguvu kuliko serikali? Au ni kweli Boko Haram wana nguvu kuliko serikali ya Nigeria? Kwa sababu wanajua walipo. Kwa nini wasizuie ule mrija wa kupita silaha? Silaha zinapita katika mipaka ipi? Kwa hiyo kuna conspiracy ambazo zipo pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika kwa siri. Na zile silaha ukijiuliza zinapitia pisa pitia katika mipaka ile ile. Kwa ni vitu ambavyo vinafahamika, isipokuwa dunia imeamua kudanganya. Kama ninavyosema, hawa jamaa wana control paka media. Wana control paka mawazo yako, albati wewe utawaza nini kesho. Huu ndio mpango mkakati wa New World Order. Sasa turudi kwenye vita dhidi ya ugaidi, jinsi ambavyo ilikuwa imeingia. Vita dhidi ya ugaidi chini ya Bill Clinton ilianza mwaka 93, ambapo ilitokea tukio la Marekani kujilipua yenyewe katika ardhi yake kwa kigezo cha kusingizia magaidi. Ilikuwa ni mwaka 93. Ilo tukio liliitwa Waco Massacre, ambapo watu 100 walifariki dunia, walikuwa ni wa Branch Davidians katika Mount Carmel, jengo la Mount Carmel. Sasa katika kipindi cha Clinton, walichukua na kitaka zaidi ni kupitisha sheria au mswada wa kupinga ugaidi katika katiba ya Marekani. Utapitishaje katiba ya kupinga ugaidi wakati ugaidi hakuna? Kwa lazima kwanza tuwaaminishe watu kwamba kuna ugaidi. Ndio ikatokea tukio la 93 la Waco Massacre. Lakini ile tukio halikusababisha ile sheria kupitishwa. Ikatokea tukio lingine la Oklahoma City bombing mwaka 95, walikufa watoto 168. Kwa ili watu waanze kupata uoga kwamba hivi kumbe ni kweli kitu kipi. Ili baadaye watakapokaa katika Senate, katika bunge la Marekani, waweze kupitisha hii sheria ya ugaidi ambayo kwao ni biashara ikipita. Kwa hawa maafidhina na maombolezo, hii Biblia, hii sheria ugaidi au mswada ukipita bungeni, kwao ni biashara kubwa hata ya kuuza silaha na vitu vingi. Sasa baada ya tukio la September, baada ya tukio la Oklahoma City bombing na lile la nyuma yake lililopita la Waco Massacre, wakasema kwamba dunia bado haijashtuka kiasi cha kutosha.
ipo haja ya kufanyika tukio lingine kubwa ambayo itatikisa zaidi dunia. Kwa hiyo baada ya tukio la Oklahoma City bombing la Bill Clinton, ikapitishwa sasa sheria dhidi ya ugaidi. Sasa ugaidi ukatambulika kikatiba nchini Marekani, kitu ambacho wana Marekani wenyewe na wanaharakati walikuwa wanakipinga, kwa sababu wanajua kikaribisha sheria ya ugaidi ndio umeruhusu ugaidi, kwa sababu ulikuwa ni mpango mkakati wa New World Order. Kupitia sheria ya kuzuia ugaidi ikitambulika kikatiba, kwao tayari ni biashara. Bill Clinton akafanikiwa, sheria ya ugaidi ikapita April 29, 1995. Kwa sasa ugaidi ukawa umetambulika rasmi katika ardhi ya Marekani. Nakumbusha na mgeni wangu si mwingine ni Justin Kisaa. Yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Unaweza kupata au kusoma makala zake mbalimbali katika Tanzania Daima, akisema nyuma ya pazia. Ukisoma hapo anazungumzia shaka utapata hapo. Ulikuwa unazungumzia sasa kwa sema ulikuwa unazungumza baada ya kuzungumza Bill Clinton. Ndio. Yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha mswada wa anti-terrorism bill, yani wa kupinga ugaidi unaingia katika katiba ya Marekani, kitu ambacho kiligomewa na Wamarekani wengi sana, kwa sababu walijua lengo na mpango mkakati wa hii vita dhidi ya ugaidi na sera kama itaingia kwenye katiba. Sasa alipokuja George W. Bush akaikuta tayari imeshapitishwa kwenye katiba kwamba ni muswada na ukawa sheria, kwa yeye sasa akajinasibu na vita dhidi ya ugaidi. Kama unakumbuka alikuja na mission statement akisema war on terror. Sasa ile alikuwa tayari anatembea katika njia zile zile za Bill Clinton. Kwa faida ya watazamaji, marais wa Marekani wanaambukizana vijiti, wanapeana vijiti. Hakuna rais ambaye anaongoza kwa sera zake au kwa utashi wake. Wale sera zao zimewekwa ni za muda mrefu, kwa kila anayekuja ni mtu ambaye anakuja kutekeleza kile. Na rais wa Marekani hachaguliwi kwenye sanduku la kula, anakuwa tayari kashatayarishwa muda mrefu. Ile kula ni formalities tu za kumalizia, tutakuja kwa baadaye. Labda nimewatingisha kidogo watazamaji. Hao ndio wanaongoza demokrasia, ukisema kwamba anaandaliwa. Demokrasia ni mwamvuli tu wa kuzungumzia. Lakini wanaochagua marais wa Marekani wanaitwa Bilderbergers Group. Wao ndio wanadictate, wanadetermine nani atakuwa rais kwa mission ipi. Kwa hiyo tutakuja tutaangalia mbele kidogo, naomba tuendelee. Sasa alipokuja George Bush, yeye alikuja na war on terror, kwamba vita dhidi ya ugaidi. Wakati huo tayari sheria ishapitishwa kwenye katiba ya Marekani. Tukashuhudia katika kutangaza tuvite dhidi ya ugaidi, Marekani ikashambuliwa September 11, tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2003. Marekani ikawa imeshambuliwa na tukio la kigaidi. Kumbuka Tanzania na Kenya, balozi zetu zilishambuliwa katika kipindi hicho hicho. Ile ilikuwa ni ujumbe kwa mataifa yote kwamba jamani, tujiandae na vita dhidi ya ugaidi. Kwa Marekani katika tukio la September 11 ilivamiwa katika majengo yake nyeti, jengo la Pentagon na majengo pacha ya World Trade Center. Labda nikuulize swali dogo bwana Kilabu. Kwa ulinzi wa Pentagon na jeshi la anga la Marekani la NORAD ambalo muda wote linazunguka pale katika kulinda ulinzi wa anga, unategemea ni kweli wanavyosema Osama aliweza kulipua ile jengo la Pentagon kwa kutumia zile ndege inaingia kile? Ndiyo, lakini inaweza kaingia tu kama elekezo ambayo imetolewa. Hapo sijui sana, lakini maelezo ndio kwamba walitumia ndege za kwao wakati kubomoa pale. Kwa hiyo kama utakubaliana mimi kwamba walitumia ndege za kwao, au ilikuwa ni tukio la ndani limeratibiwa na watu wa ndani wa Marekani wenyewe ambapo tunaita inside job, hapo ndo tutakuwa tunaenda pamoja na tutaelewana sawa sawa kabisa. Kwa hiyo lilipotokea ile tukio la September 11, wakasema kwamba wao wanamtuhumu Osama bin Laden kwamba ndio amehusika na ile tukio. Wakati ukiangalia Osama bin Laden na George Bush ni marafiki wakubwa, ni watu ambao wanamiliki kampuni ya Abusto Energy Company ya mafuta, ni watu ambao wanashare katika kampuni moja ya energy inaitwa Kalai Group. Kwa hiyo ni watu ambao ni maswahiba, isipokuwa sisi katika dunia ya tatu huku tunapewa vitu visivyo vya kweli, tunalishwa propaganda. Lakini mambo yanayoendelea nyuma ya pazia, kama utafanikiwa kupata jicho la tatu na Mungu akatujalia ufahamu, Bob Marley alisema kwamba kama usiku ukija kugeuzwa kuwa mchana, watu watakimbiana, kwa sababu kuna siri nyingi sana. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo vinaendelea katika dunia hii. Kwa hiyo George Bush akawa sasa amefanikisha ule mpango mkakati wa tukio zima la ugaidi la September 11
wakasema kwamba Osama ndio amewalipua. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuivamia Afghanistan, kwamba Afghanistan imemficha Osama. Lakini lengo lingine ilikuwa ni lengo la kibiashara, kwa sababu Illuminati na Freemasons wanapofanya mambo yao wanafanya kwa sababu za kidini na sababu za kibiashara. Wanataka watengeneze pesa kupitia hivi vita, wanatengeneza pesa. Sasa walipoivamia Afghanistan kwa kigezo cha kumficha Osama, lengo lilikuwa ni kupitisha bomba la mafuta kutoka Afghanistan ilipitie bahari ya Caspian iliende mpaka Texas kwa George Bush pale Marekani, kitu ambacho kimekwishafanikiwa. Kwa hiyo tutaivamia vipi Afghanistan? Lazima kwanza tutengeneze tukio gaidi. Tutasema kwamba Osama amehusika, tutasema kwamba Afghanistan imemficha Osama, na sisi tutaivamia Afghanistan kwa kigezo cha kumtafuta Osama, lakini lengo litakuwa ni kupitisha mafuta, agenda au mission accomplished. Akaja Rais Barack Obama, rais wa kwanza mweusi Marekani. Ni rais ambaye amekuja na taswira nyingi sana. Ukimwangalia Obama ni mtu ambaye amepangiliwa katika kutimiza mpango mkakati wa New World Order, kwa sababu ana fit. Kwanza ni mweusi, akiweza kuongea na watu weusi inakuwa ni rahisi kumwelewa. Pili, mama yake ni mzungu, kwa anaweza kusema mimi pia ni Marekani, ni mzungu, mama yangu mimi ni mzungu, pia ana fit katika saidia. Barack Hussein Obama, Hussein yeye ni Muislamu, ana fit akienda kuongea na Waislamu. Anaitwa Barack, ni Mkristo na amekulia katika familia za kilokole, amesali makanisa ya kilokole. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuja kama mtu muhimu sana katika mpango mkakati wa New World Order, kwa sababu ana sura nyingi. Barack Obama ni mtu huyu huyu mwenye sura hizi nyingi ambaye amekuwa kiungo muhimu sana katika kukamilisha mipango au mikakati ya kupunguza idadi ya watu duniani kupitia sheria za utoaji mimba. Ni Barack Obama ndiye aliyepitisha sheria za utoaji mimba Marekani. Ni Barack Obama huyu huyu aliyepitisha sheria za homosexual, yani ndoa za jinsia moja, gay marriage. Kuna suala gani hapo katika gay marriage? Katika gay marriage lengo ni kupunguza idadi ya watu duniani, kama tulivyoongea katika mipango mikakati ya New World Order. Sasa mwanaume na mwanaume hawawezi kuzaa. Kwa mwanaume na mwanaume watakaofunga ndoa, unategemea watapata mtoto? Hawawezi. Kwa lengo litakuwa limetimia, kwamba tayari hakuna uzao utakaopatikana. Pia ni aina ya ibada za kipagani ambazo zilikuwa zinafanyika tangu Kaldayo ya kale, ya Babilonia ya kale, yani Misri. Watu hawa walikuwa wanafanya ndoa za jinsia moja. Sodoma na Gomora walikuwa wanafanya vitu hivi hivi, walikuwa wanafanya ndoa za jinsia moja, walikuwa wanafanya bestiality, walikuwa wanafanya hizo animal sex. Kwa hiyo kupitia Barack Obama, yeye amefanikiwa katika kupitisha hiyo ndoa ya jinsia moja na sheria ya utoaji mimba. Kwa hali ya kawaida, kwa mfano nchi kama Hitler kwa Ujerumani ya zamani, ukitoa mimba adhabu yako ni kifo. Hitler alikuwa anatoa pesa kwa kila mtoto anayezaliwa katika kila familia, kwa sababu Biblia inasema kwamba zaeni mkaongezeke. Hilo ndio lilikuwa agano la Mungu. Lakini agano la shetani hataki watu waongezeke duniani, watu wanataka wapungue. Sasa Adolf Hitler alikuwa anatoa pesa kwa kila mtoto mmoja ambaye anazaliwa kwa kila familia. Mama ambaye atazaa watoto wengi, Adolf Hitler alikuwa anampa zawadi, na alikuwa pia anapoa pesa za kujikimu za mwaka mzima, ili watu waweze kuzaliwa na kuongezeka kama ilivyokuwa agano la kibiblia. Sasa kupitia kwa wapiga gitaa wa New World Order, Illuminati na Freemasons, wao wanakwenda kinyume na ile mipango ya Mungu ambayo iliwekwa tangu misingi ya dunia. Kwa hiyo wao wanaabudu au wana practice ushetani mtupu. Watajiita Wakristo lakini si. Kwa hiyo mtu kama Barack Obama, yeye tayari ni devil worshipper. Ni kama ilivyokuwa kwa George Bush. George Bush yeye ni mwanakikundi wa Skulls and Bones cha chuo kikuu cha Marekani kinaitwa Yale. Hichi Skulls and Bones au kwa Kiswahili chama cha mafuvu na mifupa, ni taasisi kubwa sana ambayo huwa inatoa maraisi wa Marekani. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kufika katika ngazi fulani ya serikali ya Marekani, lazima uwe mwanachama wa mafuvu na mifupa, Skulls and Bones Society. Kipo katika chuo kikuu cha Yale. Wanachokifanya, ibada zao ni zizi za kishetani. Unaingia kwenye jeneza ukiwa mtupu, unasimikwa kwenye moto, alafu unaamka. Ukiamka unasema kwamba I am born again, yani kwamba wewe umezaliwa upya.
kitu ambacho George Bush aliwachanganya baadhi ya Tanzania, akasema George Bush kaokoka, tumesikia kwenye hotuba yake amesema mimi ameboni Christian. Aliulizwa George Bush are you born again, kwa sababu wale waandishi habari kule Marekani wanajua kitu ambacho anakifanya katika hii taasisi ya mafufu na mifupa. Akasema yes, if you mean a born again Christian, yes I'm a born again. Lakini a born again ni kwamba unapoingia kwenye ile jeneza alafu ukafufuka, maana yake umezaliwa upya katika ile dini yao ya kishetani